Yes, I have defended you from Mudhuru. And my big question is, naamuka asubuhi, decoration is, hakuna maji, hakuna chitima. Barabara imekuwa sio lami, ni saba. Nothing is no longer working. Nataka kulipa bill ya simu, account at your lunch break, and your problem that way. You know I tell you what, I cannot believe it. Polisi, kitu kidogo. Mutu ya simu, kitu kidogo. Yeah, easy, kikacho watu, kitu kidogo. Shifo, kitu kikubwa. Mokola, anataka kitu yote. What am I supposed to do? Ati hood zina claim mendo reason kwa hood. Na patrol hood bila jazz. Mendo reason na fala kwa indoors. Cause outdoors ama fala na legi. Bis na piga ni clean. Bis na piga ni legi. Ushai do gulag in the Australia prison. 1880. What you know about cash illegal? What you know about us? Kampo fella mini shai kwa pima. Na plug and supply. Ataza na academic days. What you know about that? Youngest in charge na kijanako idol. What you know about cap? Murona die mini goes cause venya kikol na mshoni kwa kitchen cooking. Anadhani na pika ugali kumbe ni white cook. Tukibeki zo cook. Good cookies. Akidhani nda flip jua cash my jisu na jua misi jai kwa cool kit. Any day. Any weather, si always na apply pressure. Heri nyamaze mkiteta, ish and ish. The slogan kwa meza, bimbul since 007. Nimekuwa rude since 002. James Bond ni ma 007. James Bond ni ma 002. Unajua nini kikam ni kutu. My G been doing in seconds. Unajua nini kikam ni kuflash you. Ijini kufli sigu. Kupanda kava mejapo kwa kiosk. Ni ish and ish, biashara tukikuko. License ni legal. Attending to beats. Rugby hapo kwa kona. Mina rags no date na karu moja. Mina days ama koma. Nyanga nimeshika rondadi umoja. Legalize your aroma. Gentalize ama yutu wanadai wamesoma. Nilefad kuna mwenye li give up. Nilefutamu kuna mwenye li pika. New number, bro never pick up. Ju first of all, check piga. Na ukipiga you better be quicker. Kwanza ni text ndo napiga. Ni text itafika. Sema na text itafika. You better be quicker.